Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa ya kushirikishana na wewe neno la Mungu. Kama ilivyo ada, leo tutajifunza kitu kingine. Somo letu kimsingi tunaliita namna ya kuishi maisha ambayo ni ya ufanisi. How to live an effective life. Kati ya vitu vya msingi kabisa kwenye maisha, kuhakikisha ni kwamba unaishi maisha ambayo yako effective. Katika jambo lolote ambalo unafanya katika maisha, ni vyema ukagundua kwamba ni ule ufanisi wako ambao utakaoamua aina ya matokeo ambayo utayazalisha, na aina ya matokeo ambayo utayazalisha ndio yataamua nafasi ipi uwekwe. Kwa hiyo katika chochote kile ambacho unakifanya, aidha kiwe ni biashara ama iwe shule ama iwe ni kazi, uwe na uhakika jambo ambalo linahitajika ni ufanisi. Sasa ufanisi ni nini? Ufanisi ni ule mchakato wa kuzalisha matokeo yanayohitajika. Hiyo ndio tunaita ufanisi. Kwa tukisema kwamba umefanya kazi katika ufanisi mkubwa, maana yake tunazungumzia umefanya kazi, umezalisha matokeo ambayo tunayahitaji au yanahitajika. Kwa hiyo usije ukafanya kazi kwa sababu unafanya kazi, hapana. Hakikisha unapofanya chochote, lazima kuna matokeo yanaonekana, na yale matokeo lazima yawe kiwango cha chini, yawe ni kama yaliyotarajiwa au zaidi yaliyotarajiwa. Usije ukafanya kazi chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo hili kikubwa ambacho nitakuwa ninakufundisha, ni nini ambavyo unatakiwa unafanya ili kuweza kuwa na ufanisi katika kile unachokifanya. Sasa kwenye mchakato wa kufanya kazi kwa ufanisi, ni kama vile ambavyo tunajenga nyumba. Cha kwanza, lazima tuweke msingi, ambako baada ya kujenga ule msingi, juu yake tutakuja kunyanyua nguzo. Sasa zile nguzo ambazo tutakuwa tunanyanyua ndio vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuwa na matokeo ambayo yana ufanisi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tutajifunza ni msingi, ili uelewe nini ambacho unatakiwa kuwa nacho kwanza, alafu nini unachotakiwa kufanya. Kwa sababu msingi kimsingi ni nini Mungu anafanya katika maisha yako. Alafu hivyo tutakao kuwa tunajifunza ni nini ambavyo wewe unatakiwa kufanya juu ya kile ambacho Mungu amekwisha kufanya kwenye maisha yako, ili uweze kuzalisha matokeo ambayo yana ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msingi wetu ambao tunataka tuweke leo ni unaitwa neema. Najua inawezekana umesikia sana kuhusu neema, lakini maana rahisi ya neema ni kitu ambacho Mungu anakupa na ukistahili. Kwa maana rahisi, neema ni kitu ambacho unacho lakini haujawahi kukifanyia kazi. Haujawahi kukiomba lakini umepewa. Hiyo ndio neema. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kuna neema ambazo ninaziita common grace, yani neema ambazo kila mtu amekuwa entitled, kila mtu anatakiwa apewe. Mfano, neema ya wokovu. Biblia inasema hivi, neema ya wokovu imefunuliwa kwa watu wote. Kwa hiyo hiyo kila mtu anaweza akaipokea. Lakini kuna specific grace ambazo ziko juu ya mtu mmoja mmoja. Kuna aina ya neema ambayo mimi ninayo wewe hauna, na kuna aina ya neema ambayo wewe unayo lakini mimi sina. Kwa hiyo tutakachojifunza hapa, hatutojifunza ile common grace. Tutajifunza neema kwa mtazamo wa specific grace. Bwana Yesu asifiwe sana. So pasipo kupoteza muda, nitaenda straight kwenye kusoma scripture ili tuone baadhi ya mambo. So tutafungua kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa 15 na ule mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza, mlango wa 15 na mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo. Paulo anasema kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Hicho ni kitu cha kwanza. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Tunajifunza nini? Ni kwa sababu Paulo mpaka anafikia kusema hichi kitu, kitu cha kwanza cha kunoti ni kwamba Paulo anaanza kwenye mstari wa 9, anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume kwa sababu nililiuzi kanisa la Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, nimekuwa nani? Nimekuwa mtume. Nini tunachojifunza? Tunajifunza kwamba neema ya Mungu inaweza ikamfanya mtu kuwa kitu fulani.
aina gani ya mtu unatakiwa uwe ni kwa sababu kuna neema tayari ndani yako. Mchakato uko juu yako, lakini neema iko ndani yako. Unatakiwa ufanye kazi ili kuweza kuifanya ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako ikufanye wewe kuwa kwenye ile reality ya nini Mungu anakitaka kwako. Kwa hiyo Paulo anasema yeye jinsi alivyo kuwa tu mtume ni kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya neema. Ile kuwa mchezaji mpira ni kwa sababu ya neema ya kucheza mpira. Ile umekuwa mwalimu ni kwa sababu kuna neema ya walimu ndani inaokufanya huku nje unakuwa mwalimu. Ile umekuwa labda ni dereva mzuri ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani ambayo sasa imetokea kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari wa 10 ukiendelea mbele, Paulo anasema na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Paulo anasema neema haikuwa bure. Maana yake ile neema niliyopewa ilikuwa inanihitaji kufanya jambo. Ilikuwa ni kama assignment kwamba Mungu ameweka kitu ndani. Mungu alinihitaji nikitoe nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ijalishi una neema gani ndani, jukumu la kuitoa neema ya Mungu iliyokuwa ndani kumaterialize kuwa kitu ambacho watu wengine wanaweza wakabarikiwa nacho ni kazi yako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaendelea anasema hivi, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Angalia, huyu ni Paulo anasema kwamba ile tu kwamba kulikuwa na neema ya kiutume ndani yangu ilikuwa haitoshi, kwa sababu hiyo ilinifanya kuwa sawa na mitume wengine. Lakini kilichonifanya mimi nikatofautiana na mitume wengine kilikuwa ni ile kazi nilifanya kwenye ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi mtu wa Mungu unatakiwa ujifunze kufanya juu ya neema ambayo Mungu amekupa. Yes, kana Mungu amekupa neema ya maybe ni ya uhubiri. Hilo ni jambo moja. Hilo litakufanya kuwa mhubiri kama uhubiri wengine. Tofauti kati yako na uhubiri wengine itakuja juu ya ile kazi unayoifanya juu ya neema ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kama mbegu ambayo Mungu anapanda ndani yako. Anahitaji wewe uitumie ile mbegu, uimwagilie maji, uipalilie ile mbegu yote itoke nje ianze kuwabariki wengine. Kwa tofauti kati ya mtu na mtu, cha kwanza inajengwa kwenye neema, lakini cha pili inajengwa kwenye kazi unayofanya mtu wa Mungu katika kuitengeneza, katika kuifanyia kazi ile neema. Kwa hiyo huyu ni Paulo. Kwa hiyo neema ya Mungu huwa ndio inatengeneza limit ya mafanikio. Huwezi ukafanikiwa beyond neema ya Mungu. Yaani hauwezi, kwa sababu kiwango ambacho Mungu ameachilia neema ndani yako ndio kitaamua kiwango cha mafanikio yako. Uwezi ukafanikiwa kwenye chochote kile beyond the grace of God. Kwa hiyo neema ya Mungu ina set kiwango cha mafanikio yako. Lakini jambo zuri la kufahamu ni kwamba neema ya Mungu ni kubwa mno, kwa sababu tunamzungumzia Mungu ambaye ni mkuu mno, ambaye anaweza akatupa chochote. Biblia inasema kama yeye ambaye hakumzuilia mwanae ila akamtoa kwa ajili yetu, yeye anaweza kutuzuilia sisi kupata mambo mengine? Hawezi kutupa. Kwa hiyo tunagundua kwamba neema ya Mungu siku zote ni kubwa. Kwa hiyo itategemea kazi gani unafanya juu ya neema ya Mungu itakaoamua kiwango gani cha wewe utakayekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia, tutagundua kwamba neema zote huwa zinatoka kwa Yesu. Hakuna neema ambayo mtu anatoa kwa mtu. I know kuna neema ambayo inaweza ikapitia kwa mtu, lakini source ya neema ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Source ya neema ni Yesu. Sasa nataka tuende tuko uchache tujifunze ni jinsi gani unaweza kufanyia kazi neema. Kama Paulo alifanyia kazi neema iliyokuwa ndani yake kwa neema, basi na sisi tunaweza kufanyia kazi kwa neema ikatofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu wa Mungu anataka kujifunza ni ili uweze kuifanyia kazi ni uwezo wa kuidentify aina ya neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hilo ni jambo la kwanza. Hebu tusome Warumi 12. Warumi 12 mstari wa 6 hadi 8. Warumi 12 mstari wa 6 mpaka 8. Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, utoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Kwenye kufundisha, katika kufundisha kwake. Mwenye kuonya, katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa bidii. Mwenye kuremu kwa furaha. Lakini mstari wa 6 unaweka mkazo, unasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hivi, kwa basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kuna vitu vitatu hapa ambavyo Paulo amevizungumza. Cha kwanza amesema tunazo karama mbalimbali. Lakini hizi karama Paulo anatuambia ni kwa kadiri ya neema. Kwa hiyo kiwango cha neema ya Mungu maishani mwako kitaamua kiwango cha karama ambazo mtu wa Mungu unakuwa nazo katika maisha yako. Kwa maneno mengine ni kwamba utajuaje grace ya Mungu iliyokuwa ndani yako? Ni kwa kuangalia ni karama gani ambayo Mungu ameweka kwako. Nini ambacho Mungu amekupa kama karama ambacho umekiona kimetokea kwenye maisha yako? Mungu amekiachilia. Kila ambacho Mungu amekiachilia kwako kama karama, hicho ndio kinaonyesha ni aina gani ya grace. Kwa unapoambua tambua, identify aina ya grace ambayo Mungu ameweka kwako. Angalia tu ni karama gani Mungu ameweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kugundua karama, sasa jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya ni kunyanyua faith yako. Nyanyua faith. Ikuze imani yako. Kwa nini ufanye hivyo? Ni kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba hiyo karama huwa inafanya kazi kulingana na imani. Biblia inasema kama ni unabii basi toeni unabii kwa kiwango cha imani. Kwa hiyo imani yako itaamua ufanisi wa ile karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango ambacho unamwamini Mungu kitaamua aina ya matokeo ambayo ile karama yako itazalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndio tunasema kiwango cha karama kinategemea aina ya neema. Sawa? Kiwango cha karama kinategemea aina ya neema. Lakini ufanisi wa karama yako unategemea imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu unaweza ukamwamini Mungu kwa kiwango kikubwa, basi wewe na uhakika utaona ufanisi wa hali ya juu kwako. Lakini usishie tu kwenye kuamini. Biblia inasema imani ambayo imekosa matendo, huwa hiyo imani huwa imekuwa imekufa. Kwa hiyo ili uweze kuonyesha imani yako, ili yale matokeo yazalishwe, ule ufanisi uzalishwe, inakuja kitu kinaitwa act of faith. Tendea kazi la imani. Kama ulikuwa unamwamini Mungu kwa jambo fulani, nao inuka anza kulifanya. Kwa sababu utakapokuwa umeanza kulifanya kwa imani, utashangaa matokeo yanaanza kuonekana. Na yale matokeo utaona ufanisi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya msingi wa maisha ya ufanisi. Na tukajifunza kwa habari ya grace. Tukutane wakati ujao tujifunze nguzo za ufanisi. Amen.